hamna makasiriko kwenye mazoezi. Yaani ni burudani. Hey! I love you. Hakuna kitu muhimu zaidi kwenye maisha ya mwanadamu kama kufanya mazoezi. Na kwa kuthamini hilo Pamoja Fitness Bonanza, nyuma yangu kama unavyoona tayari tupo katika harakati za kupasha miili yetu, inakaa salama kabisa kuepukana na maradhi kadha wa kadha. Kama tunavyojua kuna sukari, kuna presha na maradhi ambayo si ambukizi, lakini amekuwa akikumba vijana wengi sana, lakini si vijana tu, hata wazee. Sisi kama Kasen Media tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile kitu ambacho unastahili. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Lakini pia hiyo wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi nitaungana nao hapo kuhakikisha kwamba na mimi napasha kidogo, so stay tuned. Kwa majina mimi naitwa Masawe. Yaani toka nimeanza mazoezi naona maisha yamekuwa ni ya burudani. Maisha ni raha. Yaani kila nyakati una furaha. Kwa kweli na washauri wa Tanzania wote kwa ujumla wake, kila mtu anapaswa kufanya mazoezi. Mazoezi yanaondoa magonjwa nyemelezi kwa kila mwanadamu, magonjwa kama sukari, pressure, kiharusi, na kujenga mwili wako ni sehemu ya maisha yako. Mtaji wako ni afya yako. Kwa hiyo ninashauri kila Mtanzania anayonisikiliza hapa na muasa akafanye mazoezi. Hakuna jambo la msingi kama mazoezi. Mazoezi ni zaidi ya chakula. Mazoezi ni zaidi ya starehe yoyote unayojua hapa duniani. Na washauri wa Tanzania wote wafanye mazoezi. Mazoezi yanakusababisha unarudi kuwa kijana. Mtu wa miaka 60 unaonekana wa miaka 40. Mtu wa miaka 40 anaonekana miaka 20. Nataka kusema mazoezi ni kitu kizuri, yanajenga afya, yanajenga mwili, yanakuweka kuwa strong masaa yote ndani ya maisha yako. Kwenye mazoezi ni raha, masaa yote ni shangwe. Shangwe, shangwe. Hakuna makasiriko kwenye mazoezi. Yaani ni burudani. Eh! Naitwa Loveness Nyato. Muda wangu naupangilia mara nyingi, naanza ratiba yangu jioni. Jioni naweka ratiba kwa ajili ya asubuhi. Maana mazoezi tunafanya saa 12 kamili mpaka saa 1:30. Unakuwa umemaliza na unaweza kwenda kazini. Kwa hiyo ni muda mzuri ambao unaweza ukaja mazoezi na ukaenda kwenye shughuli zako nyingine. Mimi napenda kuambia especially wanawake. Wanawake tuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mazoezi ni sehemu ya afya yetu. Kama kwenye mambo ya uzazi, unene ukipitiliza. Kwa at least tukao tunafanya mazoezi, na si ndio tuna stress sana wanawake. Kwa tukao tunafanya mazoezi sana, afya yetu ya akili inakuwa nzuri na mwili pia. Tunaweza tukalea watoto, tukalea family kwa sababu tayari afya yetu ya akili iko vizuri. Naitwa Aisha Saidi. Hey, anajieleza sasa. Tena wala mo fitness center iliyoko mjini kati pale. Mitaa ya St. Thomas Estali. Bonanza ni afya. Yaani kitendo cha kuamka yenyewe asubuhi kuja hapa ni zoezi tosha. Kwa hiyo huwa nawashauri wa mama, wa kaka, wa dada wapende mazoezi kwa sababu ni kupenda afya. Mazoezi ni afya. Sio afya tu, na pia ni afya ya akili. Muitikio ni mzuri kwa sababu amerefresh mind, amebadilisha mazingira, pia wanapata friends mbalimbali. Yeah. Acha kuambia, naambia waamke sasa hivi, magonjwa ni mengi sana, kuna cholesterol, homa ya ini, magonjwa ni mengi sana. Kwa hiyo waamke kupambana na magonjwa, wasisubirie madaktari waambie wafanye mazoezi na wafanye mazoezi. Wapate motivation kwa mama, kwa wakaka, wenyewe waende wafanye mazoezi, wasisubirie waumwe au waambie na daktari fanya mazoezi. Kuna muda utafika utatamani ufanye mazoezi hata hatua mbili kutembea utashindwa. Kwa hiyo bidi uanze kuwa mapema. Naitwa Lameki Frida Molel, ni trainer wa UFC. Tunafanya mabonanza kwa ajili ya kumotivate watu kufanya mazoezi. Tunajaribu kuhamasisha watu tofauti tofauti mtaani. Kuna watu ambao hawawezi kuja gym, kulipia gym, lakini kwenye mabonanza wanaweza kuja. Na kuna mtu anakosa nafasi throughout the week kufanya mazoezi, lakini kwa hii Jumamosi anaweza kuhudhuria na akafanya mazoezi. Mazoezi zina faida nyingi sana kwenye maisha yetu au kwenye mwili wa mtu, na kwa ajili ya afya ya mtu binafsi. Mazoezi yanajenga na kuimarisha afya bora.
kama tunavyojua magari na manyumba, mashamba, haya yote ni vitu tunavyovimiliki, lakini afya ni kitu namba moja. Unaweza kuwa na vyote lakini kama afya yako ni mbovu, afya yako ni mbaya, unaweza usienjoy hivyo vitu. Ndio maana UFC, sisi kama sisi UFC na platform ya mazoezi, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kujilinda na kujikinga dhidi ya magonjwa nyemelezi nyemelezi kwenye maisha yetu au yanaweza kutukumba. Mimi naitwa Shabani Kitundu au Mwalimu Simba. Ni mwalimu mazoezi ya viungo, nafundisha gym ya UFC, nafundisha gym ya Lamo, Moshono na gym zingine mbalimbali na mazoezi mbalimbali ya viungo. Hii Bonanza yetu ya Pamoja ni nzuri sana na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana sasa hivi. Watu wameshaelewa mazoezi nini na watu wote wanapambana kuhusiana na swala zima la mazoezi kwa sababu wanajua faida za mazoezi. Mazoezi yanasaidia watu wengi, afya zao zinakuwa safi, wanakuwa hawana stress tena. Vile vile wanakuwa hawezi kupata matatizo yote ya kiafya yale, sasa maradhi yale ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo mtu akifanya mazoezi anaona faida yake, ndio maana unaona mwamko unakuwa mkubwa na wanakuja. Lakini mimi ninachoweza kuambia zaidi ni kuwakaribisha tu kwenye gym zetu mbalimbali. Fika pale Moshono, kuna Moshono Fitness, ukienda au Usariva utakutana Usariva Fitness. Maji ya chai pale kuna Renor gym iko pale. Ukija Arusha hapa mjini kati kuna gym yetu nyingine Lamo iko pale, ni gym. Ukija huku Swahilini kama hapa Shinda kuna gym ya UFC. Ukienda pia kule upande wa Engo Sheraton pia kuna gym kule. Alafu ukienda pia Morombo pia iko gym. Zote hizo gym zinafanya kazi moja. Sisi tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha watu wote wanakaa vizuri. Kwa hiyo tunawaambia tu wajiunge kwenye gym, then hii tunaungana kwa pamoja kukutana gym zote kufanya kwa pamoja kwa ajili ya kuongeza hamasa za kuna makasiriko kwenye mazoezi. Yaani ni burudani. Hey! I love you. Thank you.